Karibu mpenzi mtazamaji mpendwa, Msingi News moja kwa moja ni habari ambazo zinatokea katika mji mkuu wa Kenya ambao ni Nairobi, siku ya leo tena ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2023, ambapo tumeona kwamba wananchi wenye kadhabu wameza kuchoma gari za tairi pale katika eneo basi la Nairobi. Hii ni baada tu ya basi aina ya KBS kuweza kumgonga mtu na kuweza kumuua, jambo ambalo limepelekea wale ambao ni waandamanaji wa pale kwa wingi waweze kuweka maandamano wakidemand kwamba basi hiyo limela gonga mtu huyo eneo hilo, huku wengine wakisema kwamba basi eneo hilo limekuwa hotspot, maana watu wengi wamekuwa wakipoteza maisha yao. Mpenzi mtazamaji, katika ripoti ya Sikika Road imeweza kutoa taarifa kuu ikisema kwamba polisi waleza kuja pale ili kujaribu kutawanyisha hayo maandamano. Moja kwa moja niweze kusomea kuhusu Sikika Road Safety, nasema hivi: Today early in the morning basi liligonga basi mtu na kuweza kumtambariza. Hii ni tukio tu ambalo limekuwa nchini Kenya, maana Kenya imekuwa ikiweza kurekodi ajali mingi mpenzi mtazamaji. Mbali na ajali, pia maandamano siku ya jana iliweza kukua nchini Kenya, ambapo watu wengi walizidi kuumia wakati wa maandamano hayo. Zidi kuwa nasi, zidi kubonyeza alama nyekundu ya subscribe, usisahau kulike video yetu, maana hapa ndani habari haziishi, ni muda tu unasonga.